Mtazamaji, hii hapa ndio picha ambayo ina trend zaidi kwenye mitandao kijamii ikimuonyesha CS John Mbadi, Treasury CS, na suti hii ambayo imeleta gumzo zaidi kwenye mitandao ya kijamii, hadi wengi kusema kwamba anakaa amechukua Tailor wa Rigi G. And of course unafahamu mtazamaji wa TND, mojepo kati ya masuala ambayo yamefanyika leo hii ni ile mkutano wa Cabinate ambao umekuwa chaired na Rais William Ruto. Sasa CS wote wakiwa wanawasili pale, na kulikuwa na picha ambazo zilikuwa zinachukuliwa na kuuploadiwa pale kwenye mitandao. Mojepo kati ya outstanding pictures ambayo imeleta concerns zaidi kwenye mitandao kijamii ni hii hapa ya Mbadi, ikionyesha kwamba suti kidogo imempiga nje ama iko oversize kutokana na muonekano ule kidogo ambao wengine wanahisi kombo. Kitazama kwa mbali unaweza dhani hajavalia hata belt, lakini amevalia belt. Ndio wa Kenya tu wamekuwa wakireact mengi zaidi, nitakupasha. And what do you think about this? Subscribe.